Karibu katika chaneli yetu ya Science Tips, na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutibu tatizo la hormone imbalance. Kabla tujaendelea zaidi, tuangalie nini maana ya hormone imbalance. Hormone imbalance ni ile hali ya hormone kushindwa kubalance, yani hormone kuwa katika mvurugiko. Hali hii hufanya mfumo wa hormone ambao ni mfumo wa tezi, ambao mfumo huu unazalisha homoni, kuanza kuzalisha homoni katika kiwango kisichokuwa cha kawaida. Mfumo wa tezi unaweza kuzalisha homoni katika kiwango cha chini zaidi au kiwango cha juu zaidi, na kufanya mabadiliko katika kiwango cha homoni zilizo katika mwili wa mwanamke. Hali hii husababisha madhara mbalimbali katika mwili wa mwanamke. Baadhi ya madhara ni kama yafuatayo. Madhara namba moja, mwanamke anaweza kushindwa kubeba mimba. Kwani tunafahamu kwamba homoni ndizo ambazo zinahusika na kucontrol prosesi zote za kubeba mimba, kuanzia kwenye kutungwa kwa yai mpaka kuzalishwa kwa mtoto. Bila homoni hizi mwanamke hawezi kubeba mimba. Hivyo basi, homoni zinapovurugika zinafanya mwanamke kushindwa kubeba mimba. Madhara mengine yanayosababishwa na hormone imbalance kwa mwanamke ni mwanamke kushindwa kupata hamu ya kufanya mapenzi. Ya mwanamke anapopatwa na tatizo la hormone imbalance, huwa inampelekea kukosa hamu. Kwani homoni katika mwili wa mwanamke ndiyo zinazohusika na kutengeneza vichocheo au zile hisia za mapenzi. Hivyo basi, homoni zinavyoshuka zaidi, mwanamke atajikuta hana hamu ya kufanya mapenzi kabisa. Na hii hayo ni madhara namba mbili. Madhara mengine ambayo anaweza kupata mwanamke ni mimba kuwa zinaporomoka mara kwa mara. Mimba zinakuwa zinaporomoka mara kwa mara, na hii inasababishwa na homoni zile kushindwa kuandaa mazingira mazuri katika mfuko wa uzazi. Kwani tunafahamu homoni kama progesterone huwa inahusika katika kuandaa mfuko wa uzazi kwa niaba ya kubeba mimba. Hivyo basi, endapo mfuko usipoandaliwa vizuri, unaweza kusababisha kuporomoka kwa mtoto. Mtoto anakuwa anatoka mara kwa mara, mimba inabebwa, ikifika kipindi fulani inatoka. Inabeba kipindi fulani inatoka, kwa sababu inakuwa hakuna homoni za kutosha ambazo zinaweza kukontrol ukuaji wa mtoto. Ya na hayo ni baadhi ya madhara ambayo mwanamke anaweza kuyapata kutokana na hormone imbalance. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kutibu tatizo hili la hormone imbalance kiasili. Kiasili, jinsi ya kutibu tatizo la hormone imbalance au mvurugiko wa homoni, inabidi tuwe na vitu vifuatavyo. Kitu namba moja, tuwe na limao. Namba mbili, tuwe na tangawizi. Na namba tatu, tuwe na kabegi. Chukua tangawizi, limao na kabegi, vyote vikatwe katwe. Vikisha katwa katwa vyote vinawekwa sehemu moja, na tangawizi nakamuliwa maji yake, vinawekwa sehemu moja. Baada ya hapo vinapikwa kwa ujumla. Vikishapikwa kwa ujumla, hakisha unapika vingi, yani limao uchukue mengi, malimao uchukue mengi, tangawizi uchukue nyingi, na pia kabichi ziwe nyingi. Lengo la hapa, utengeneze juisi ambayo itakuwa kama lita mbili au lita tatu. Baada ya kupata juisi ya tangawizi, limao na kabichi lita mbili, hakikisha unaanza kunywa nusu lita kila siku. Yaani asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa siku tatu hadi nne. Hadi zile lita mbili au lita tatu ziishe. Kunywa asubuhi, kunywa jioni. Kunywa asubuhi, kunywa jioni. Lengo la kunywa juisi hii ni kwenda kumaliza zile sumu mwilini. Kuna zile sumu ambazo zinaathiri mfumo wa tezi, ambazo mfumo wa tezi ndio unatoa homoni. Ambao kwa unapokunywa ile juisi inakwenda kuua zile sumu ambazo zina athiri mfumo wa homoni.
baada ya zile sumu zinazoathiri mfumo wa homoni kufa, hapo tezi zitaanza kutoa homoni katika usawazo sawa, kwa sababu tunafahamu kwamba mfumo wa homoni pia waga unaathiriwa na sumu mbalimbali. Kwa mfano, kuna baadhi ya sumu za sindano, baadhi ya wanawake huwa wanatumia sindano, baadhi ya wanawake huwa wanatumia vijiti, baadhi ya wanawake wanatumia vidonge, ambavyo vinakiingia ndani ya mwili vinakwenda kuacha sumu ambazo zinaathiri utengenezwaji wa homoni. Hivyo basi, usipotumia dawa hizi sumu zitaendelea kuwepo tena na tena, na zinaendelea kuathiri mfumo wa homoni. Kwa utajikuta wewe uko homoni imbalance siku zote, na utajikuta unashindwa kubeba mimba kwa sababu uko mwili wako hauko katika usawa, homoni ziko katika mvurugiko siku zote. Hivyo basi, kwa kutumia juisi hii itaweza kusaidia kuua sumu hizi ambazo zitafanya mfumo wa tezi uendelee kutoa homoni katika msawazo sawa. Lakini pia wataalamu wanasema kuna sababu mbalimbali ambazo zinakusababisha homoni imbalance. Kwa mfano, sababu ya kwanza ni kutumia madawa za kuzuia mimba, dawa za kuzuia mimba, kwa mfano vijiti, vidonge na sindano. Hizi ni sababu kubwa za kufanya mwanamke awe katika mvurugiko wa homoni. Ya sababu nyingine ni magonjwa makubwa kama vile ukimwi na kisukari yanasababisha mvurugiko katika homoni. Sababu nyingine ni vyakula na sababu nyingine nyingi. Hivyo basi, ushauri wangu ili uwe katika hali sawa na ili uweze kubeba mimba kiharaka na kiuharari, hakikisha usitumii madawa ya kuzuia mimba, kwani madawa ya kuzuia mimba ndio chanzo kikubwa cha homoni imbalance. Hivyo basi, unapotumia madawa haya yanaweza kwenda kusababishia mvurugiko wa homoni siku zote. Pia hakikisha unaenda kwa daktari amekushauri ule vyakula gani ambavyo vitaweza kukusaidia kuzalisha homoni sawa katika mwili wako. Na pia hakikisha unaepuka magonjwa makubwa, au nenda kwa daktari upate ushauri ili uweze jinsi gani ya kubalansi homoni. Na kujifunza zaidi, tazama video hii yetu hii inayoelezea njia nne muhimu ili kuweza kupata mimba. Yeah, kama unahitaji dawa ya kuweza kutibu tatizo la hormone imbalance, nimekuwekea linki kwenye description, linki ya kwanza kwenye description. Nenda kaguse linki hiyo na itakupeleka kwa Amazon, na utaona dawa nyingi sana za hormone imbalance. Hakikisha unaagiza dawa moja unaipenda, na itakusaidia kutibu tatizo la hormone imbalance ambalo ndio chanzo cha wewe kukosa mimba. Na kujifunza zaidi, hakikisha umejiunga katika grupu letu la Telegram. Hapo mwa linki nimeweka ya pili hapo. Gusa linki hiyo kujiunga katika grupu la Telegram ili upate elimu zaidi. Asante.